visa ambavyo tumeshuhudia. Kwingineko ni kwamba gavana wa Siaya James Orengo anamtaka Rais William Ruto kukomesha vitisho dhidi ya upinzani na badala yake kumtaka atafute njia za kutatua matatizo yanayokumba taifa hili. Akizungumza wakati wa ibada katika eneo la Ugunja, gavana Orengo alisema kuwa maandamano ya Azimio hayahusu ama hayamhusu kiongozi wa ODM Raila Odinga, bali ni taswira ya hali ngumu ya maisha inayowakumba Wakenya. Sasa tunataka kuelezea Rais Ruto, hii mambo ya kutisha watu haina maana kidogo, hata kidogo. Kama kuna shida, tupate suluhu, tutatue. Kama Wakenya wanalia kwamba bei ya bidhaa zimeenda juu, suluhu si rungu. Si ni wakina mama ndio wanalia sana, si Raila Amolo Odinga? Ndio. Na wakazi wa eneo la